twende tu anakaraka hii tu wai kabla nani. Kwa kwanza nani yote hii sasa mwanzo sijinga likalikuwa na kinga kinga sawa ndio tuingie nafikiri nani pita ile hospitali tuje kwa kupita hospitali ya hospitali kuu na tuje mtaa huku indini na sokoni si nini hospitali ya mkoa sijajua kama ina nani au unaona itakuwa njia rahisi hivi. Kwa kwa kapita uindini ya kutuangai na mnagini ya kushuka ukubondeni. Kwa hapa ni posta. Ya hapa. Narawasaa posta. Naam? Narawasaa. Si indicator hapo ameshafika. Akichona ajua sheria. Ndio naona ndo acha indicator. Thank you.
geti la kule. Eh, sawa. Vale, mesmo.